kuzaliwa nazo, lazima mzizi wake ni Roho Mtakatifu kwa jina la Bwana. Yeye akitawala, akijaa mamlaka, akijaa uwezo na nguvu. Ukijaa nguvu utaomba katika roho na kweli, halafu utashangaa yeye mwenyewe anajieleza katika Rumi 8:26 na 27, anasema yeye anatuombea kiasi cha kugua kusikoweza kutamkika na kuchukua madhaifu yetu. Ile shida ulionayo, yale mateso na maombezi na kila ulichokuwa ukiwezi, yeye akishuka anajaza mamlaka, anajaza uwezo na nguvu. Sema ninakuwa tena, sema ninakuwa tena. Halo, sema nina tena kwa jina la Bwana. Kwa hiyo anajifunua yeye ni wa nyakati zote tatu. Sema ninakuwa. Na hatuna nyakati nyingine. Tuna wakati uliopita unatengeneza historia, tuna wakati uliopo ambao tunatenda yaliyopo, na tuna wakati tunautarajia wakati ujao. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa tena. Sasa tuanze hoja namba moja ya kwamba hiyo ilikuwa ni mtangulizi katika asili ya Roho Mtakatifu. Hoja namba moja, Biblia humuita yeye ni Mungu. Humuita yeye ni nani? Ni Mungu. Hiyo Matendo ya Mitume 5:3-4 pale tutapata habari za Anania na Safira. Sema amina kubwa. Tunaona udhihirisho wakati mtumishi wa Bwana na mtume anazungumza na habari ya mmoja wapo, anasema wewe hukumdanganya mwanadamu. Sema amina kubwa. Na mmemwambia uongo Roho Mtakatifu, kwa sababu mmefanya biashara, mmeuza sehemu ya kiwanja, lakini baada ya hapo mmeficha sehemu yake. Hamkumdanganya mtu mwingine, bali mlimdanganya Mungu. Sema amina kubwa. Sasa ndio maana tukumbuka tunazungumza asili ya Roho Mtakatifu. Sasa Biblia humuita yeye ni nani? Ni Mungu. Sema amina kubwa. Na anazo sifa zile ambazo ni Mungu pekee anazo. Huyu Roho Mtakatifu anazo sifa ambazo Mungu pekee ndio maana hatutakwepa kudhibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Halo? Kama tuko pamoja, niona mkono wako juu. Niona mkono wako juu tena. Sasa kuna hoja kuu nne zinazothibitisha kwamba anazo sifa zile ambazo ni Mungu pekee anazo. Ya kwanza, ana asili ya umilele. Ana asili ya nini? Ya umilele. Waebrania 9:14, soma haraka. Waebrania 9:14, twende. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Rudia tena mwanzoni pale. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu. Sikiliza, umeona kwamba ana uasili wa nini? Wa milele. Sema amina kubwa. Hayo sifa kubwa mmoja wapo ya Roho Mtakatifu, yeye ana asili ya umilele. Ndio maana tumeona kwamba katika utangulizi wa asili hii, yeye ni wa nyakati zote ngapi? Alafu yeye ni mwanzo na mwisho. Sema amina kubwa. Ndio maana uhai wako kama kanisa, uhai wako kama kijana, ili utembewe na safari ndefu, lazima umpate mwenye asili ya umilele. Lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Na somo hili linatamani kwamba, na kiu yake na shauku yake ni kwamba vijana wa kike na wa kiume mujae nguvu za Roho Mtakatifu, mutembee katika ujazo huo, ili mnapofanya kazi ya Bwana, ili chochote unachokifanya usijutie. Tafsiri fupi, Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako ni sawa na grisi ndani ya vifaa vya moto au mashine mbalimbali ambazo zinaendeshwa, zinahitaji vilainishi. Sema amina kubwa. Kilainishi kikiwepo, maana yake hakutatokea friction, msuguano. Si kama naeleweka? Sema amina kubwa. Mnaotumia mashine mbalimbali, vikiwepo vyombo vya moto na mashine kama ni za kusaga na vile viwanda mbalimbali, unaoneje kama haujaweka grisi? Kama ni kwenye injini au kwenye vifaa vingine vinavyohitaji mzunguko wake huo, unaoneje? Halo? Unaoneje mambo yanapokwenda? Na msuguano ni mzuri, mwisho wa siku unaleta madhara.